Na mtazamaji, mtu aliyezingatiwa kuwa na nguvu zaidi barani Afrika na wa pili wa nguvu kote duniani, Conrad Njeru Karukenya, almaarufu kama Tiger Power, amezikwa hii leo nyumbani kwake katika kijiji cha Makengi, eneo bunge la Runyenjes, kaunti ya Embu. Hali ya majonzi kutoka kwa familia ya Tiger Power ilitanda katika hafla ya mazishi hayo ambayo ilihudhuriwa na gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora na viongozi wengine. Karibu mpana tanoe. Muriaro. Yeah. Ngai ni mwega. Yeah. Those of you who doesn't know him, he has been honored by the... Pongezi kwa Conrad, and we shall try always to make sure we remember him. Kaniambia nataka kufanya hii mchezo yake ya kukanyangwa na gari. Pana. Taiga, hiyo siwezi kubali. Alikuwa anafanya kila pari ingine, lakini pana pari mutundore. Kwa sababu siwezi kubali. Because I could not imagine akikanyangwa na gari, lakini alifanya mambo mengine yote, kupepa, kuinua kreti ya pombe ikiwa na pombe na meno yake, kufunja mishumari na kadhalika. Na huyu gwiji ambaye yuko hapa aliomba kamati yetu, kwa nini msiweke huo mlima kuwa one of the water towers ama vyanzo vya maji ambayo yatatunzwa kwa sababu ya heshima ya watu wangu nyumbani. Your Excellency, huyu bingwa amekufanyia kitu ambacho forever you will remember. Kwako nyumbani. Kwa sababu tumeifanya kuwa water tower, inamaanisha itatunzwa, tutafanya kazi na wale wanaoishi pale ndani.